Huenda huu ukawa msumari wa mwisho kwenye jeneza la kisiasa la Seneta wa sasa wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Kwani imegunduliwa kwamba hana cheti cha kuhitimu kidato cha 4 na pia hakuweza kupata cheti cha tabia njema kutoka idara ya CID ambayo makataa yake ni hapo kesho. Sonko aliyekuwa kiongoza kikundi cha kisiasa cha Jubilee kilichopewa lakabu ya timu Nairobi kikijumuisha yeye, mhubiri Margaret Wanjiru, mbunge maalum Johnson Sakaja na mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru, inaonekana kimesambaratika kwani Waweru ameamua kutetea kiti chake cha ubunge huku Sakaja akitangaza nia yake ya kuwania kiti cha useneta wa Nairobi kinachoshikiliwa kwa sasa na Sonko. Hapo jana Peter Kenneth anayepigiwa debe kuwania kiti cha ugavana Nairobi kwa tikiti ya Jubilee aliwasilisha stakabadhi zake za uteuzi kwa chama cha Jubilee. Kenneth ajulikanaye kama PK aliongoza kikosi kilichokuwa na wabunge 10 wakiwemo Maina Kamanda, mbunge wa Kamukunji Yusufu Hassan na mwakilishi wa wanawake wa Nairobi Rachel Shebesh. We don't want to score own goals. We want to score on the other side. We've seen the atrocities committed in this city. That's where we are heading. Lakini duru za kuaminika zimeiarifu Citizen Nipashe kuwa ili kumuokoa Sonko, huenda akapewa tikiti ya mwaniaji mwenza wa Peter Kenneth kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa Nairobi. Lakini pia kuna hisia kwamba huenda akajitoa Jubilee na kuungana na upinzani, hasa ikitiliwa maanani kwamba naibu wa gavana wa sasa wa Nairobi Peter Mweke anatoka kabila la Wakamba. Lakini katika kujibu tuhuma hizo, Sonko anasema kwamba anazo stakabadhi zote zinazohitajika kwa uteuzi huo, kwani aligombea ubunge mwaka 2010 na kugombea useneta mwaka 2013 chini ya katiba mpya na kutaja madai hayo dhidi yake kama njama ya kukisambaratisha chama cha Jubilee katika kaunti ya Nairobi. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.